Endelea vizuri, mfungo unapanda lakini. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kufunga, Wakristo bado wanaendelea kufunga, Waislamu wanaendelea kufunga. Ni kipindi cha mwezi wa toba. Kwa lazima tumshirikishe Mungu katika jambo moja jambo lingine. Namshukuru Mungu mwezi unaenda vizuri. Umetoka kushuhudia mchezo dhidi ya Coastal Union na Bosi wa Kaya, mmepata ushindi wa mabao 3-1. Pengine unazungumza nini? Kwanza of course ikopo ni mechi nzuri sana. Sisi ni miongoni mwa vilabu vichache ambavyo vya ligi kuu Tanzania bara unakutana na mtu wa ligi kuu Tanzania bara katika hatua hii, katika hatua ya 32, so masiala. Coastal ni jeshi imara sana. Coastal wana wachezaji wakubwa wenye vipaji. Mabadu ukimwangalia Sabri Kondo, ukimwangalia Kikoti, kwa kiujumla unakuta angalia kila Sabri Kondo akina Lame Kilawi, kwa kiujumla unaona kama Coastal ni timu ambayo ni imara zaidi. Wametupa testi ambako tunahitaji, kwa sababu sisi sio kama wenzetu. Sisi tunahitaji timu ambazo zipo ligi kuu Tanzania bara watupe challenge. Sisi ndio bingwa, ni bingwa mtetezi wa kombe ya SADC Federation. Ili uweze kuwa bingwa lazima ukutane na mechi ngumu zaidi. Tumekutana na mechi ya Coastal ambayo ni ngumu zaidi. Coastal ameingia ndani ya mfumo, amepigwa bao 3-1. Of course mechi kwa ni bora zaidi, lakini tunahitaji ni kufuzu katika hatua inayofuata, na kweli tumefuzu. Umesema wenzenu kina nani walipata labda game zao zilikuwa ni nyepesi? Hiyo inajulikana tu kwa Makolo wamepewa timu za daraja la 3, daraja la 4. Ndio hizo timu, hata raundi inayofuata atakuwa timu za daraja la 3, daraja la 4. Ndio amepewa. Azam sio. Azam wamepewa championship, na kama mmefanya utafiti timu za daraja la kwanza katika mashindano ya SADC Federation wameonyesha ushindani zaidi kuliko hata timu zingine, kama wamefanya utafiti. Kwa sababu timu hii inashika nafasi ya 5 kwenye championship ikiwa na alama zake 41. Ina michezo 22. Ukizungumza Mbeya City kwa sifa, maana yake watakiwa na waliocheza na Simba jana pia wazungumze kwa sifa. Kwanza umezungumza vitu vile, wazungumza TMA au kuzungumza na Mbeya City. Ukisema Mbeya City ni timu, ni jina tu ndio limeshuka, lakini wachezaji ni wale wale. Angalia asilimia kubwa Mbeya City. Mbeya City ni mzoefu katika ligi kuu Tanzania bara. Pamoja na kushuka kwake, unaona na kikosi kipana ambacho ana deserve ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana ukuta Azam amepata changamoto. Hawa TMA ndo tuseme ni bado ni watoto wadogo tu ambao nauliza kweli. Yaani TMA bado, kwa sababu azungumza mechi ya jana TMA bado wanajitafuta, ndo kwanza hajawahi kuonja hata ladha ligi kuu. Nikwambia championship kuna watu wameshindikana, ndio wao. Unakuta Stand United amemtoa Fountain Gate, si ndio? Kwa Stand United wa chama la wana ni watu wakubwa, na ukiangalia kwa kivizi zaidi na wanasema ligi daraja la kwanza ni ngumu zaidi kuliko madaraja mengine, kwa sababu kule ukienda ligi kuu unakuwa kweli umeiva. Ndio unaona kina nani, kina Mbeya City, kina Mtibwa. Of course kwa maana yake ukizungumza Mbeya City na hao wengine akina chama la wana Stand United walikuwa ni bora zaidi, kwa sababu na uzoefu, walishacheza ligi kuu Tanzania bara na washacheza na wakati TMA ndo wanaanza kukua. Yani na wachezaji ambao tayari wameshiriki ligi kuu TMA wachache zaidi na hawana uzoefu. Unaweza kuwa na wachezaji lakini wewe timu hauna uzoefu. Nasema Mbeya City wachezaji wazoefu, na timu ni wazoefu. Lakini TMA sio wazoefu, wana wachezaji wachache ambao wakina Saliboko walicheza kidogo, si ndio? Lakini hawana uzoefu kama hizo timu kama Stand United na kadhalika. Tukisema wanacheza timu daraja la 3 au daraja la 2, tunasema kama kina TMA ambao wanakutana na raundi ya 16 nao daraja sio la 2 sio la 3, lakini sisi Yanga tunakutana na timu ambayo wako ligi kuu. Tunazozungumza Coastal Union msimu uliopita ameshiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika, ni wazoefu. Yaani mashindano ya CAF washacheza. Kwa timu kama hiyo unapiga bao 3, akatiulize tu. Kwani Simba yakutana na Stand na Coastal hapa Benjamin Mkapa? Walikutana naye. Ni kudra za Mwenyezi Mungu tu. Refari Jafet Smart kutoka anatoka wapi? Kutoka Katavi. Ndio aliamua tu mechi kumaliza, lakini Coastal kupata ushindi hapa. Lakini Yanga naifunga Coastal na mpira mkubwa zaidi. Kwa maana yake of course na sisi naomba bodi ya ligi na timu zingine tupeni timu ambazo ziko ligi kuu Tanzania bara, tupate ile test ya mashindano makubwa. Mwalimu, tumeona nchini Misri dabi yao Misri kati ya National Al-Ahly dhidi ya Zamalek. National Al-Ahly waligoma kuto kucheza mchezo wakiwa wana imani na muamuzi, wakitoa masharti kwamba muamuzi atoke nje ya nchi yao, wao ndo wanacheza. Tukaona kanuni ikafuata, utaratibu ukafuata, muamuzi akaenda uwanjani na Zamalek wana alama 3 za kwenda kupewa uwanjani. Tumeona dabi yetu Dar es Salaam imeshindikana kuchezwa kwa misingi ambayo kila mtu ana msimamo wake. Tunajifunza nini kutoka kwenye dabi ya Misri? Tunajifunza kitu kimoja. Dabi ya Misri
imetufundisha kuwa National ni bingwa wa kihistoria barani Afrika. Ni timu ya pili kwa makombe mengi duniani nyuma ya Real Madrid. Ligi ya Misri ni ligi nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. National amefanya kila kitu, lakini wameamua kusimamia kanuni na sheria ambazo zipo. Kuangalia ukubwa wa National. Blaza, mimi nimefika Cairo. Cairo pale, ukifika Cairo, shirikisho. Sikwenda nao, nilikuwa nienda na Zai. Tukopo shirikisho, ni shirikisho unajua wewe. La mpira la Misri wametenganishwa na ukuta hivi na kambi ya nani ya National. Lakini wakuangalia iko kitu kwa maana yake tumetenganishwa na ukuta. Tunahitaji kusimamia haki. Kwa ametufundisha na Mungu amejibu kabla ya muda hujafika, hata wiki moja hujafika. Tulisema vitendo hivi ambavyo mnavyovifanya kutofuata kanuni na taratibu na sheria, watu watakuja kuombua. Baada ya zile harakati za National kusema bwana sisi tunagoma na nini na nini, kuna watu wakajifananisha sisi na wakubwa kama wao. Lakini shirikisho la mpira la Misri wakasema tunasimamishia nini? Tunasimamia haki bin haki. Leo National wameambiwa vitu viwili. Aidha kitu kimoja, wakubali kuendelea na mashindano ya ligi ya Misri. Wakikataa ni vitu viwili. Cha kwanza watashushwa daraja na vile vile watafungiwa miaka 2. Kwa leo unaweza ukashangaa National pamoja na historia yake yote akapotea kwenye ramani ya soka kwa sababu anashindwa kufuata kanuni na taratibu ambazo wamejiwekea. Sisi kwa tumejiwekea kanuni. Na bahati mbaya kuwasikiliza wachambuzi wengi wao hawana maarifa ya kujua sheria na kanuni. Wachambuzi wanakuambia ukisoma kanuni ya 34 ibara ya 3 ndogo, wanasema kuwa bodi ya ligi wana mamlaka ya kusimamia ya kualisha mechi. Sio kweli. Katika kifungo kile ametaja dharura hizo amezitaja 3. Dharura ya kwanza amesema kama timu na mashindano ya kimataifa kwa mamlaka ambayo wamepewa wao, bodi ya ligi wanaweza kualisha nini? Mechi. La pili wakasema, kasoma ile ibara ya pili wakasema ukiwa na wachezaji watatu wameitwa national team kulingana na uhitaji huo inawezekana tukalisha mechi. Ya tatu katika kipengele cha mwisho akasema yakitokea majanga ya dharura, majanga wakataja pale, wakataja jambo moja akasema kama vita, mafuriko, hao timu kupata ajali, tunaweza kufanyaje? Kukuahirisha mechi. Ndio maana watu wenye akiti mambo tunauliza hiyo ibara ya 34 ibara ya 3 ndogo, tutajie dharura ambayo mechi ya Simba wamesababisha kuahirisha hiyo mechi. Wachambuzi wote wanasema kitu kimoja, wanakuambia kanuni ifuate. Sikiliza mdogo wangu, kanuni yoyote, sheria yoyote ina wajibu. Ukisoma katiba yetu nasema hivi, kila mtu ana uhuru wa kutembea muda wote. Mimi na wewe tutoke hapa twende Lugalo tukatembee, isike. Katiba yetu inasema kila mtu ana uhuru wowote wa kutembea muda wowote. Mimi na wewe isike sasa hivi twende Lugalo hapa tukatembee, utaumia. Ndiyo, kuna wajibu lazima useme Lugalo, bwana mimi nimekuja, unaomba bwana mimi naomba nimekuja kufanyaje? Nakuja kutembea siku fulani. Huo ni wajibu wako. Unanielewa? Sikiliza. Kuna katiba yetu inasema kila mtu ana uwezo, kila mtu katika katiba yetu. Isike. Mnagombana? Tugombane. Isike, nimesema hivi. Kuna katiba yetu inasema hivi, kila mtu ana haki ya kupata elimu. Haki ya kupata nini? Elimu. Wewe na mtoto wako unamwambia mwanangu nenda shuleni? Hawezi. Wajibu wako, mtoto wako lazima aende shule, tuangalia na umri sawa. Lazima tumwandikishe, si ndio? Baada ya kumwandikisha mwanako tunamwambia ndo apate haki ya nini? Hawa wote wachambuzi uchua wote hawataki wajibu. Endelea. Kwa maana ya kile kilichotokea